wale wanaechukua nafasi zao na kujifunza neno lako. Tazama watakatifu wako ambao wana nia ya kujifunza neno lako Bwana. Neno lako la kweli Baba wa rehema. Itakayewaumba tena upya. Itakayewahuisha. Itakaye Baba wafunulia Baba njia ya wokovu ni nini? Na itakaye Baba waongoza Baba na kuwafikisha katika unyakuo. Baba wa rehema. Nashukuru jina lako kwa Baba wa rehema. Yote unayoenda kutenda katika eneo hili. Unayoenda kutenda katika maisha ya watakatifu wako. Gusa wote wanayetupatia kutoka mataifa tofauti tofauti. Baba wa rehema wanayesikia na kutazama. Neno Baba wa rehema iwaguse. Na Baba neno liwafanye wawe Baba wa rehema viumbe vipya. Neno lako Baba izidi kutamia taifa letu. Neno lako izidi kuboresha Baba uchumi wetu. Zidi kulinda Baba wa rehema viongozi wote wa kiroho na wa kidunia Baba wa rehema. Neno lako likipatanisha watu na kuleta amani. Neno Baba wa rehema idumishe amani. Neno lako Baba na ipite iende katika mataifa yote. Neno ivunje misingi yote Baba iliyowekwa na adui shetani kama nguzo za kuzuia injili sipate kwenda mbele Baba. Baba vifungo vyote vinavyozuia watu wasiwe na uwezo wa kuelewa neno lako. Tunazivunja Baba katika neno lako. Kila moja Baba wa rehema mwenye nia ya kujua ukweli wa neno lako. Baba apewe uwezo huo kama Yesu alivyowapa wanafunzi wake uwezo wa Baba kupata kuelewa neno lako. Asante Mungu mweza wa yote maana wewe ni mtakatifu. Na katika jina kuu lipitao majina yote ya Kristo Yesu. Na wote tuseme haleluya. Haleluya. Amen. Basi tulikuwa tunaendelea jana tukijaribu kuunganisha kitabu cha Samueli wa pili. Maana kitabu cha Samueli wa pili ni moja kati ya viunganishi vikubwa sana. Kitabu hicho imebeba utawala wa Daudi. Lakini Daudi ni moja kati ya wale watu waliyetajwa pale katika ukoo wa Yesu Kristo. Maana imetajwa msingi wa ukoo wa Yesu Kristo. Kama tunavyosoma kwenye kitabu cha Mathayo ya kuwa hiki ni kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Nipo sasa inaanza pale pale kwenye Ibrahim amemzaa nani. Tuliona jinsi ambayo kama hatuwezi tukajua jinsi mwanzo ilivyokuwa mpaka kufikia kwa mwanadamu wa kwanza na kufikia kwa yule ambayo Mungu alimchagua na kupitia yeye akaitoa taifa na hilo taifa akafanya nayo agano. Na katika taifa hilo Mungu akatoa mfalme mkuu ambayo ni Daudi, lakini pia akaja akatoka Masihi wa Bwana ambayo ndio anayetuunganisha kwake Daudi na kwake Ibrahim. Sasa jana tulipitia katika uumbaji. Kusudi la Mungu la kumleta mwanadamu. Na tukiona utangulizi na mwili na hitimisho. Tuliona kilichoumba siku ya kwanza ya kuwa Mungu akaumba nuru siku ya kwanza. Na siku ya pili Mungu akaumba nini siku ya pili? Mungu siku ya pili akaumba mbingu. Na siku ya tatu Mungu akaumba inchi. Siku ya nne akafanya mianga katika anga. Na siku ya tano akaumba ndege wa angani na viumbe vyote vinavyokaa ndani ya bahari. Na tukaona ya kuwa siku ya sita Mungu alikamilisha uumbaji. Katika uumbaji wa siku ya sita kuumba wanyama wa kufugwa na waporini na kila kiendacho juu ya inchi chenye uhai. Na akikamilisha uumbaji kwa kusema tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu na sura yetu. Na tuliona ya kuwa kwa mfano wake aliwafanya mume
na mke. So baada ya pale tukaona kuwa kila alichokifanya Mungu kama ilivyoandikwa kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 30 ya kuwa kila alichokifanya Bwana kilikuwa ni chema. Hii inaonyesha kuwa kila kilichotoka katika mkono wa Mungu kilikuwa ni chema. Hakuna kitu kibaya Mungu alichokifanya. Mtu mwingine anasema kwa mchungaji, mbona shetani alitoka mkononi mwa Mungu? Shetani aliumbwa akiwa mkamilifu. Alikuwa kwenye malaika wa ngazi ya kerubi. Moja kati ya ngazi iliye juu kabisa katika wale nyota wa mbinguni ama malaika. Na kumbuke ya kuwa ubaya wake ulitokana na uasi wake. Ndiyo maana watakatifu wa Bwana, hata mtu aliye mzuri namna gani, asipokuwa makini anaweza akaribika. Ndiyo maana mteule wa aina yoyote anatakiwa awe macho. Sema mimi ni mteule. Nami nitakuwa macho. Umeona watakatifu wa Bwana, Yesu alikuwa ni mteule na Yesu alikaa duniani hapa. Katika miaka 33 na nusu ambao Yesu alikaa hapa duniani, Yesu akufanya nini? Yesu akutenda dhambi. Ndio maana nasema hivyo watakatifu wa Bwana. Inawezekana, maana Yesu anakaa ndani yetu. Na kama anakaa ndani yetu, basi na maana sio sisi tunayeishi, bali ni Kristo anayeishi ndani yetu. Na kama ni Kristo, basi mimi nasema hivi, unayo anayekuwezesha. Anayekuwezesha ni Yesu Kristo. Sasa watakatifu wa Bwana, nataka nipige hatua. Nilisema ya kuwa sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo ni uumbaji kwa nadharia. Unaweza ukapata taswira ya kila kitu jinsi ilivyoumbwa. Lakini sasa ufafanuzi wake kwa undani lazima uende sehemu nyingine kwenye Biblia. Ndio maana sasa unapotaka uelewe jinsi kwa mfano wa Mungu akawafanya mume na mke, unatakiwa uende kwenye sura nyingine kwenye Biblia inayofunua nini uumbaji ule wa mwanadamu, ambayo kwa sura yake na mfano wake akawafanya mume na mke. Na hii sasa inatupeleka kwenye sura ya pili. Haraka haraka, sura ya pili ulishapitia na kwa wakati wako utasoma. Mimi nataka niende ili leo tugusie katika sura ya 5 na sura ya 11. Na ningependa tufikie kwa Ibrahim. Umeona? Unaposoma ile Mathayo kwa ni ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim, moja kwa moja unaanza, inaanzia kwa Ibrahim. Lakini nilisema jana ya kuwa Ibrahim hakuwa wa kwanza kuumbwa na Mungu. Kuna aliyeumbwa wa kwanza. Na aliumbwaje wa kwanza? Sasa uumbaji wa nadharia inatuonyesha kuwa kwa mfano wa Mungu aliwafanya mume na mke. Lakini aliwafanyaje? Sasa hebu tuende kwenye sura ya pili. Tuende kwenye sura ya pili. Nataka unisomee wewe hapo. Sura ya pili. Na kwenye hiyo sura ya pili anzia mstari wa kwanza uone ya kuwa je, ilikuwaje? Ili tuende kwa pamoja. Ehe, uliyepata soma. Uliyepata usome kwa sauti. Nasoma katika jina la Yesu. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Umeona sasa? Nilisema jana ya kuwa unaposoma Biblia, Biblia ni mwanzo na mwisho. Biblia ni mwisho na mwanzo. Lakini unapokwenda kwenye sura ya pili, kuna kitu cha ajabu sana. Sura ya pili inatoa hitimisho ya kazi iliyofanyika katika siku sita
za uumbaji. Ndiyo maana inaanzaje? Hebu soma tena usikilize. Anza upi alafu. Uwe usikilize na uwe makini. Kuna kitu ambacho nataka ni kuonyeshe hapo. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyofanya. Umeona sasa? Ina maana katika hii siku ya saba uumbaji inakuwa ilikamilika siku ya ngapi? Siku ya sita. Lakini kumbuka ya kuwa siku ya sita uumbaji, ina maana Mungu anadhibitisha ya kuwa mbingu na nchi na jeshi lake lote. Jeshi lake lote, watu wengi sana wameishia kuwaza ya kuwa ni malaika. Jeshi lake lote maana yake ni nchi na vyote vilivyoumbwa vinavyojaza nchi. Na unaposema mbingu unasema anga. Umeona? Katika mbingu ama katika anga palifanywa mianga ile mitatu. Lakini pia kumbuke ya kuwa kuna ndege warukao katika hiyo anga. So unaposema habari za anga na inchi, anaposema inchi, kumbuke ya kuwa moja kwa moja anasema dunia, kwa sababu hata katika inchi hapa pana makusanyiko ya maji. Umeona sasa? Makusanyiko ya maji sio bahari tu iliyounganika, lakini kuna maziwa, kuna mito, kuna chemichemi za maji. So unaposema mbingu na inchi, ina maana unasema dunia. Lakini kumbuka ya kuwa kazi iliyofanyika katika siku ya sita ilikuwa ni kazi iliyokamilika. Ndio maana watakatifu wa Bwana, Mungu akikuumba tena upya unakuwa hauna dosari kabisa. Ndio maana Bwana akimweka mtu huru, mtu huyo anakuwa huru kweli kweli. Ndio maana ukiona bado kuna vitu vinavyosumbua maisha yako, basi jua kabisa ya kuwa bado wewe hujawekwa huru. Ukiwekwa huru mtakatifu wa Bwana, umewekwa huru kweli kweli. Utakula chakula chako utakusiba, utakunywa maji na kiu kukata, na uingiapo usingizini kulala, utalala na usingizi wako kuwa mtamu kama ya mtoto mchanga. Nini? Mungu ana vikwazo. Mungu moja kwa moja akikuweka huru, anakuweka huru moja kwa moja. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninaingia katika. Kuwa huru. Kuwa huru. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nimewekwa huru. Nimewekwa huru. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Damu ya mjumbe. Damu ya mjumbe. Kwa agano jipya. Kwa agano jipya. Damu iliye safi. Damu iliye safi. Kuliko damu ya Abeli. Kuliko damu ya Abeli. Inenaye mema. Inenayo mema. Juu ya mwanadamu. Juu ya mwanadamu. Inene mema. Inene mema. Kwenye nafsi yangu. Kwenye nafsi yangu. Inene mema. Inene mema. Kwenye roho yangu. Kwenye roho yangu. Inene mema. Inene mema. Kwenye mwili wangu. Kwenye mwili wangu. Na mabaya yote. Na mabaya yote. Yatoweke. Yatoweke. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Umeona sasa kinachofanyika tunapokwenda? Pia ninagusia maombi. Nagusia kupitia maombi. Nataka akili yako ibadilike. Mawazo yako yabadilike. Umejua mawazo ya watu wengi imekaa kwenye unapoomba utamke maneno mengi, lakini maneno yako. Ndio maana ukuta mtu ameomba masaa sita, lakini ukienda ukikaa chini hajataja maneno ya Mungu. Ametaja maneno yake. Lakini Biblia inasema hivi: Bwana utazama neno lake ili apate kulitimiza. Ndio maana kimsingi maombi ni nini? Maombi ni kutaja maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu yamebeba mifano ya watu walioishi na Mungu Agano la Kale. Maneno ya Mungu yamebeba Torati. Maneno ya Mungu yamebeba Injili. Maneno ya Mungu yamebeba ahadi katika maisha yetu. Maneno ya Mungu yamebeba na maagizo yanayotakiwa tufanye kwanza kabla ahadi haijatimia katika maisha yetu. So umeona sasa, mimi mtazamo wangu ndio hii hapa ya kuwa maombi ni kutaja maneno ya Mungu. Ndio maana Mungu anasema hivi, yeye anatazama neno lake. Sema: Bwana utazama neno lake. Bwana utazama neno lake. Ili apate kulitimiza. Ili apate. Lakini sasa kama unaomba
Joshua alafu, utaji maneno ya Mungu yanayohusu maeneo yanayohusu maisha yako. Wewe ukawa unataja maneno yako katika jina la Yesu. Ninanyonga kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninabomoa bomoa kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninasigina zingira kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninawapiga piga teki kwa jina la Yesu. Upige piga teki, hayo ni yako wewe. Lakini la Mungu linasemaje? Unaona sasa? Neno la Mungu linasema ya kuwa Mwana wa Adam akuja kuangamiza, alikuja kuokoa. Umeona sasa? Lakini kazi ya muuaji ni nani? Ni yule aliyekuja kutafuta na kuangamiza, sio kutafuta na kuokoa. Kuna aliyekuja kutafuta na kuokoa, lakini kuna naye tafuta ili atawanye. So kuna watu wengi sana ambao wao wanatawanya pamoja na yule kazi yake ni kutawanya. Kuna watu ambao wanakusanya pamoja na yule ambao kazi yake ni kusanya. Wewe unakusanya pamoja na yule kusanyikae, ama wewe unatawanya na pamoja yule mtawanyaji? Unatawanya, unakusanya? Hata wala hujanielewa. Mimi naendelea. Nasema hivi. Tunaona mtazamo wa Mungu katika uumbaji. Umeona sura ya pili inatoa taswira kwa kazi iliyofanyika katika ile sura ya kwanza ambao ni wanadharia ya kuwa ilikamilika. Kilichoumba katika anga, hata kama ni bundi, alitakiwa kamilike na hiyo sura yake. Katika sura yake bundi anapendeza pendezi. Hata popo katika kuning'inia kwake juu ya mti, na yeye amekamilika katika kuning'inia kwake. Lakini kilichofanywa katika anga kilikuwa kimekamilika, ni kama ni chema. Na kilichofanywa katika inchi kilikuwa kinapendeza. Hata ukiona nyoka anapendeza kweli kweli. Hujawahi kuangalia ngozi ya nyoka uone jinsi anavyomeremeta? Ukimuona yule chatu ngozi yake, unawahi kuona mtu amevaa mkanda wa chatu ama kiatu? Smart sio smart? Kazi ya Mungu hiyo. Ukiona wadudu wote wanaishije? Nani anayewapa chakula? Mbona walimi hawalimi na kuvuna? Lakini kazi hiyo ilikamilika. Lakini kumbuka sasa, moja kwa moja natupeleka ya kuwa siku ya saba. Siku ya saba, ambayo siku ya saba ina utata. Siku ya saba Mungu akafanya nini? Akastarehe na akalifanya kuwa takatifu. Na maana akapumzika. Hapo ndio kuna ugomvi mkubwa sana duniani. Ya kuwa tunayesali siku ya Ijumaa, sisi ndio tunayesali siku ya saba. Tunayesali siku ya Jumamosi, sali siku ya saba. Tunayesali siku ya Jumapili, sali siku ya saba. Tunayesali siku ya Jumatatu, na sali siku ya saba. Lakini je, kuna nini katika hii saba? Hebu tuende kwanza kabla sijafika huko. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyofanya, akastarehe siku ya saba. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyofanya. Mungu akabarikia siku ya saba, akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kufanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi vilipoumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Kuna kitu ambacho lazima uelewe. Mungu anapoamua kupumzika na kustarehe, hakupumzika pasipo kazi zake zote kukamilika. So, kuna watu ambayo kazi zao huwa hawazikamilishi. Je, wewe kazi zako unazikamilisha? Mungu ili apumzike, hakupumzika kabla hajakamilisha kazi. Ina maana mpaka anapumzika, kazi yote ilikamilika. Ndiyo maana watakatifu wa Bwana, kama kila kitu alichokiumba Mungu kilikuwa kimekamilika, je, wewe umekamilika? Afya yako imekamilika? Afya yako imekamilika? Ngozi yako imekamilika? Mifumo yote kwenye mwili wako imekamilika? Mimi nataka kutafakari. Kama kweli kila kitu alichokifanya Bwana
kilikamilika, nataka na wewe urudi sasa hivi kwenye ukamilifu. Afya yako, muonekano wako, hatua zako, na kila kitu. Nini, usipoelewa hayo, bila shaka utakubaliana na mabaya yanayosibu maisha. Lakini ukiaelewa hayo, moja kwa moja utaaga kila matatizo ya kuwa, mimi ninarudi kwenye ile siku ya saba Mungu alivostarehe, lakini kila kitu kikawa ni chema. Hata mimi niliumbwa na nikawa niko vizuri sana. Maana ni mtu mmoja anayeelewa hayo ndio anayeweza kuamua kabisa na kukana maumivu. Nani yuko tayari kumambia tatizo lolote ya kuwa kwa heri ya kuonana siku ya leo, hatuonani tena? Tafakari kwanza. Unajua kinachokusumbua sasa hivi ulivokaa hapa? Kinachokusumbua unajua? Kinachokufanya hata wewe mwenyewe unashindwa kula chakula na kushiba? Unashindwa kulala? Ukikaa mawazo yako yanasumbuka, yanazunguka. Je, kila kitu alichokifanya Mungu kilikuwa ni chema? Kilikuwa ni chema? Wewe je, ukoje sasa hivi? Lakini ni mtu mmoja anayeelewa haya, Mungu anayeongea, ndio anayeweza kutoka katika hali yake aliyekuwa nayo. Nani yuko tayari kusema bye bye kwa kila tatizo? Ujinsi ulivyoifunga nao mkataba wewe. Jinsi ulivyosema ni tatizo lako wewe. Jinsi ulivyosema kichwa changu hiki bwana kile. Kichwa changu kinaniumanga. Ugonjwa ulisema ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Basi sema baba. Baba. Ninakushukuru. Ninakushukuru. Kwa ajili ya neno lako. Kwa ajili ya neno lako. Neno lako. Neno lako. Na jioni hii. Na jioni hii. Uliyesema. Uliyesema. Ya kuwa siku ya saba. Ya kuwa siku ya saba. Ulistarehe. Ulistarehe. Na kupumzika. Na kupumzika. Baada ya kila kitu. Baada ya kila kitu. Ulicho kiumba. Ulicho kiumba. Kuwa ni chema. Kuwa ni chema. Baba. Baba. Mimi. Mimi. Ni moja. Ni moja. Na vitu. Na vitu. Ulivo viumba. Ulivo viumba. Lakini shetani. Lakini shetani. Na wakala wake. Na wakala wake. Wali nitoa. Wali nitoa. Kwenye hali yangu. Kwenye hali yangu. Ya ukamilifu. Ya ukamilifu. Wakaniumba tena upya. Wakaniumba tena. Wakaniumba tena upya. Wakaniumba tena upya. Kutokana na mapenzi yao. Kutokana na mapenzi. Na sura yao. Na sura yao. Baba mweza wa yote. Baba mweza wa yote. Neno lako. Neno lako. Ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Ni neno lako. Ni neno lako. Katika neno lako. Katika neno lako. Katika neno lako. Katika neno lako. Mimi ninatoka. Mimi ninatoka. Kwenye kila hali. Kwenye kila hali. Niliyeumbiwa Baba wa rehema. Katika maisha yangu. Katika maisha yangu. Hali, hali tatanishi, tatanishi kwenye nafsi yangu, kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu, kwenye mwili wangu. Baba mweza wa yote, Baba mweza wa yote, kila pando, kila pando iliyopandwa, iliyopandwa kwenye hatua zangu, kwenye hatua zangu, kwenye nafsi yangu, kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu, kwenye mwili wangu, ianze kutoka, ianze kutoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi ninarudi. Maana nimeamua. Maana nimeamua. Nirudi. Nirudi. Kwenye asili. Kwenye asili. Ya uumbaji. Ya uumbaji. Ya uumbaji. Ya uumbaji. Baba mweza wa yote. Baba mweza wa yote. Mabaya yote. Mabaya yote. Niliyatenda. Niliyatenda. Yakanifikisha. Yakanifikisha. Kwenye hali ya mabaya. Kwenye hali ya mabaya. Ninatubu Bwana. Ninatubu Bwana. Ninatubu Bwana. Ninatubu Bwana. Na kurudi katika hali. Na kurudi katika hali. Ya uumbaji. Ya uumbaji. Na Baba mweza wa yote. Na Baba mweza wa yote. Nataka neno lako. Nataka neno lako. Lipite. Lipite. Kwenye mwili wangu. Kwenye mwili wangu. Na nitakasike. Na nitakasike. Na niwe mzima. Na niwe mzima. Jinsi ulivyoniumba. Jinsi ulivyoniumba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kama unaamini hayo aliyesema basi nyamaza, lakini tafakari. Unapotafakari kile ambacho kilisibu maisha yako kwa uweza wa Bwana, itatoka sasa hivi, maana kila moja ametegwa kwa maneno ya kinywa chake. Ulipokuwa unataja maneno hayo, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Wala mimi sitaomba, lakini wewe mwenyewe umetubu na kuamua kutoka kulo likowekwa na kuamua kurudi katika asili ya uumbaji. Tafakari, unavyotafakari uone jinsi ambayo unatakiwa uwe katika hali ya ukamilifu. Yule mama pale anaumbika pale kwa jina la Yesu. Yule mama anaumbika pale. Yaani tafakari, utazame kama ni macho aliyekuwekea bandia. Mungu aliumba macho yako yamekamilika. Mama yule pale anaumbwa. Mama yule pale anaumbwa. Na mtu mwingine naona pia, na wewe hapo naumbwa. Tulia uone inapotoka. Tulia uone ukombozi wa Bwana. Shetani hawezi kutuonea. Kwa sababu Mungu anatupenda kweli. Alituumba kwa mfano wake na sura yake. Wewe tulia tu uone mkono wa Bwana. Tulia uone mkono wa Bwana. Kama maneno hayo umesema kutoka ndani ya moyo wako, basi nataka uone jinsi Mungu anakufungua leo kwa njia ya ajabu. Uone ya kuwa uwepo wa Mungu inayotufunika hapa imetosha kukuumba tena upya. Naona dada huyu pia hapa anaumbwa. Naona na dada huyu anaumbika tena. Wewe tazama tu kule unako ulikotoka, ulitoka kwenye asili yako. Ulikuwa mzuri wewe ukiwa mdogo. Ulikuwa unapendwa sana wewe. Ulikuwa unapendwa sana wewe. Upendo wako, upendo ule ulikwenda wapi? Wewe kaa utulie tu. Kaa utulie tu. Uone mkono wa Bwana wa taudari. Yale yote yaliyetoweka. Shetani alikuumba kwa mfano wake na sura yake, lakini ukuwaga mfano na sura yake, ulikuwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Wewe tafakari. Wewe tafakari. Ebu wewe tafakari. Tafakari, tafakari. Kinachotoka kitoke. Yani wewe tafakari tu, maana umesema mwenyewe, mimi sitaki ni kuombea. Lakini kwa hayo niyesema, maana Mungu anapita katikati yetu hapa. Na katika siku ya saba ya uumbaji, kila kitu alichokiumba kilikuwa ni chema. Lakini je, macho yako yanayekwenda upande? Macho yako yasiyesoma vizuri? Hatua zako. Kilichoka kwenye tumbo, naona tumbo la dada huyu hapa inaumbika. Mimi sina haraka. Nataka nikuonyeshe ya kuwa ukitambua ukuu wa Mungu iliyeumba na kukamilisha kila kitu, iliyeumba vizuri. Wewe uliumba vizuri Bwana. Mbona uso wako umekwenda upande, ina makengeza makengeza wewe? Wewe ni mfano wa Mungu kweli. Macho yamekuwa mekundu kama mvuta bangi. Yamekuwa mekundu kabisa. Naona dada huyo hapo anaumbika. Bwana, leo kwa maneno aliyesema mtu huyo Bwana, nataka kila kitu kitoke. Alafu umbike. Hatuwezi tukaenda wakati sisi wenyewe hatujawa wakamilifu kama tulivyoumbwa. Tulia tu. Kama unasikia kwenye mgongo, itatoka tu kwenye mgongo. Ama ni kwenye kichwa. Mimi nataka itoke. Maana, haiwezekani tunatambua kwa Mungu aliumba kila kitu. Yani na kilikuwa chema. Tumbo lako mbona lina matatizo? Tumbo lako, ngozi yako ina matatizo. Neno la Mungu iliyesema ya kuwa
mbingu na dunia na jeshi lake likakamilika. Mimi naweka macho yangu nione. Maana ulitaja mwenyewe. Kwa neema ya Mungu. Mimi sikuwekei mkono, lakini tunapoongea habari za uumbaji na ukamilifu, nguvu iko kubwa sana ya Mungu iliyepata kutuumba na kutukamilisha. Tulia hapo hapo. Nguvu ya Mungu kutulize hapo hapo. Tulia hapo hapo fungulie. Tulia hapo hapo fungulie. Usifanye vurugu hapa. Ile nguvu inatenda kazi. Ile nguvu ya Mungu iliyoumba siku ile. Hatutaki vurugu, tunataka kuona nguvu ya Mungu, maana tumesema kabisa ya kuwa kila kitu kilikuwa ni chema. Kilikuwaje chema wakati wewe mwenyewe umekwenda upande? Kama gari lie kata center board. Utulivu alafu nguvu ya Mungu ipite. Kinachojivua kwako kijivue taratibu. Kijivue taratibu. Kijivue taratibu. Kijivue taratibu. Naona kila kitu kinatoka. Kila kitu kinatoka. Tumbo lako. Sura yako. Macho yako. Umbo lako nacheka. Cheka wakati sisi tunalia. Nacheka wakati sisi tunalia. Wewe, nimesema utoke taratibu. Toka nani ya taratibu? Habari, nafanya vurugu hapa staki. Amri imetoka kwa yule aliyefanya kila kitu chema. Nataka ujivue, hivyo hivyo hapo nipo. Amri imetoka. Malaika, fanyeni kazi yenu. Mimi naona Mungu anapopita katikati yako, maana umesema hatuwezi tukaendelea wakati wewe mwenyewe upate usingizi mzuri. Wewe ukicheka uso umeenda upande. Wewe tabasamu yako ni kama mtu aliyelamba nini? Aliye lamba pilipili. Nguvu ya Mungu ya uumbaji unapita. Nguvu ya Mungu inapita. Tumetambua ukuu wake Mungu. Tumetambua ukuu wa Mungu. Na Mungu ameamua kuwatembelea kundi hili dogo walio kusanyika katika eneo hili. Yawezekana leo ndio siku ile uliyetazamia kwenye maisha yako ili upate kutoka. Naona kila mtu anatoka kila alipokuwepo. Unafurahi, unacheka. Baba, kamilisha uumbaji wako. Wamekiri ya kuwa kila kitu licho kifumba kilikuwa ni chema. Wao ni sehemu ya uumbaji wako Bwana. Utazame tumbo la mama huyu la uzazi. Utazame baba wa rehema tumbo lake la chakula. Tazama mfumo wa maisha yake. Mifumo yote ya mwili wake. Mifumo ya siku zake.
mifumo ya mzunguko wake Bwana. Hawa ndio wale waliopo duniani watakatifu wanayekupendeza wewe. Hakuna anayeweza kuweza kuvumilia katika uwepo wa Mungu. Kama kweli umesema kutoka ndani ya moyo wako ukatafakari, basi leo ndio ile siku ambayo ulisubiria miaka mingi. Hukumu ya Bwana inapita, maana ni katika neno lake. Kila kitu kilichowekwa ndani yako wala iweze kuvumilia itatoka tu. Yaani huu ndio uwepo wa Mungu uliyeumba. Haleluya Bwana. Aleluya Bwana. Aleluya Baba. Hakuna nguvu inayoweza kuvumilia uwepo wa Bwana uliyeumba kila kitu. Endelea kutafakari. Kuna nguvu inayopita kwako na ikitenda kazi. Leo tunataka Bwana aseme na wao. Wala sisi hatukujiumba, tunataka Bwana tuumbe. Shetani aliyejaribu kukuumba kwa mfano wako na sura yake. Kila kilichojificha ndani yako inaondoa uvumilivu wake. Uweze kuvumilia ndani ya dada huyo hapo. Dada huyo kwenye kona hapo. Uweze kuvumilia. Naondoa uvumilivu sasa. Baba, vyote nguvu vinavyovumilia ndani ya watu, ninaondoa ngao na uvumilivu. Tuko katika uumbaji. Nataka kila mtu aumbwe. Hatuwezi tukaongea habari za uumbaji wakati wewe huko kwenye asili yako ya uumbaji, iwe ni kwenye ndoto umehifadhiwa, iwe ni kwenye usingizi, iwe ni sehemu yoyote, tunataka uumbaji tena upya. Jinsi ulivyoumbwa na ulivyozaliwa, ulizaliwa ukiwa katika ubora wako. Mimi nataka tunione. Hakuna kitakachovumilia. Iwe ni kifafa, iwe ni ukimwi, iwe ni ugonjwa wa aina yoyote. Maana kila goti lazima ipigwe na kukiri kuwa Kristo ndiye Bwana. Katika neno la Mungu vyote vilifanyika. Neno ni Yesu. Wala mimi sina haraka. Nataka tu utoke popote pale ulipo. Na chochote kilichopandwa ndani yako ikakufanya uwe katika mfano na sura ya shetani, nataka vyote vitoke. Kila uchawi, kila mtu ambao kuna roho ya uchawi iliyemshikilia na kumtesa, roho ya uganga na matambiko na mizimu, huu ni wakati wa Bwana. Ngome zote zilizonyweshwa damu nyingi, mimi nayo damu ya mwanakondoo wa Mungu, damu ya mwanakondoo wa Pasaka, yule aliyechinjwa siku ya Pasaka na damu yake ikapakwa kwenye mwimo na kizingiti, na malaika yule wa mauti alipoona damu alipita juu, alipita juu.
malaika yule aonapo damu ya kafara apite ndani leo. Apite ndani leo. Akiona tu damu ya kafara iliyotolewa kwa ajili ya mtu, apite ndani. Sio juu. Akipita ndani anao kazi ya kufanya. Yapo majini, majoka, mizimu, roho za wachawi, roho za waganga, roho zote chafu. Naona mtu anaumwa shingo lake. Naona huyu anaumbika, anatoka mbali sana ndani. Dada umbika na utoke mbali sana huko. Anaumbika anatoka mbali huyo. Hatuwezi kubali kukua katika hali tuliyokuwa nayo. Wakati tunaye Mungu wa kweli. Hizi bla bla tuache Bwana. Nasema Mungu anaweza. Wakati wewe mwenyewe sura yako inakuwa kama ya nani? Kila mtu aumbike. Nataka tupime, twende tuone leo tunaenda kulalaje. Tunamkaje kesho? Je, tutakuwa na kitu cha kujivunia na kutoa ushuhuda ya kuwa sisi ni ushuhuda uliokamilika? Kama walikulaza kwenye usingizi wa mauti, ulishakufa. Huu ni wakati wa kuumbwa tena upya na kufufuka. Yawezekana mwingine ulishazikwa kabisa. Hawajambo watu hao. Nataka kuona mtu mmoja akifufuka. Akifufuka mtu mmoja. Naona unatoka mbali kweli dada yako, unatoka mbali kweli. Yaani uso wako ulishazikwa, nyota ulishazikwa, ndoa ilishazikwa, tumbo la uzazi yako ndio ilizikwa moja kwa moja. Unakuja vizuri sana. Naona kila moja. Naona ukija vizuri sana. Hii ndio siku Bwana aliyefanya. Unakuja na ukamilifu wako. Na uso wako. Na sura yako. Na hatima yako. Na kibali chako. Na kibali chako. Ukisikia kohoa kohoa vizuri tu, wala usijibane bane. Ukisikia kupiga chafya, piga chafya. Ukisikia kupiga vigelegele, piga vigelegele. Lakini kazi ya Bwana inaendelea. Kila mtu anatoka kule aliko. Na lazima uumbike upya. Wasituchezee. Tunao neno la Mungu la kweli. Katika neno hilo la Mungu lazima. Waliyeshikwa na mababu wamo. Waliyeshikwa na mabibi wamo. Waliyeng'ang'aniwa. Baba, naona uumbaji unatokea. Bila shaka uumbaji. Haleluya. Naona uumbaji unaendelea. Hayo machozi yanayotoka yatoke na vifungo vyote kwa jina la Yesu. Uso wako. Naona uso wako. Naona dada huyo. Naona dada huyo anaumbika hapo. Naona dada huyo anaumbika. Naona unaumbika wewe. Na vitu vyako vyote. Mikono yako. Rangi yako. Yaani kama kweli tumekuwa tukiongea habari za uumbaji na tukafikia kila alichokifanya ni chema, nataka nione ngozi yako wewe. Hiyo ngozi iliyopala kama ya mwewe itoke. Ngozi yenye vibaka itoke. Mungu leo anagusa kila mmoja. Wala mimi sikuwekei mkono. Wamekuwa jeuri ndio maana. Mungu amesema kwa watu jeuri atakuwa jeuri. Wenye shingo ngumu atakuwa mwenye shingo ngumu. Kwa wapole amesema atakuwa mpole.
Leo mimi natazama tu jinsi Bwana anapita katikati. Hatuwezi kuongea habari za eti mbingu na inchi na jeshi yake yote ikakamilika na kila kitu likawa chema, alafu wewe macho yako yana madoa doa mabaka baka. Eh, hey, uchawi unatoka huu. Inatoka hizo. Huo ndio uliyetesa maisha yako miaka yote dada. Hicho licho kitapika hicho. Nataka uumbike. Sio tu kutapika. Huo uchawi uliyetesa, nataka uumbike. Nataka uumbike. Nataka uumbike. Eh. Hey, uko kwenye kuumbika. Uko kwenye kuumbika. Mimi wala sina haraka. Uso unataka nione jinsi inavyokaa vizuri. Wewe ambayo ulishakufa. Nataka na wewe ufufuke. Usingizi wa mauti inayekufuatilia hakukaa chini na kulala. Hapo usingizi wa mauti hata kuamka. Usingizi wa mauti. Hiyo usingizi wa mauti. Nataka itoke. Usingizi wa mauti. Hakuna kitakachobaki bado. Kama kuna kilichobaki kitoke. Kama kuna kilichobaki kitoke. Ama ni uchawi uliowekwa ndani yako. Kukulishwa ama kumezeshwa. Chochote kilichomezeshwa. Nataka kuona kitoka. Bwana anapoenda kuumba. Yote vitoke. Lazima vitoke. Mungu leo anatuumba. Tunaumbika. Kila kitu kilichokuwa kinyume nawe, utakapokwenda kujitazama utakuona itakuwa imeumbika. Baba, nafsi, roho na mwili. Kwa kila moja, iumbike. Kama kuna kilicho shika nafsi, Baba, kwa nguvu yako ya uumbaji, katika zile siku sita, itoke. Kama kuna kilicho shika roho na mwili, na sehemu yoyote kwenye mwili wake, aliyeshikwa shingo na macho, aliyenyamaza kwenye shingo na macho yake, nataka utoke. Aliyeshika shingo na macho, nataka utoke. Amri imetoka mbinguni. Chochote kilichoshikwa kwako leo kinatoka, na Mungu anakuumba tena upya. Waliowekwa kwenye majeneza, majeneza yafunguke sasa, yapasuke, pasuke, utoke. Anza kutoka kwenye jeneza wewe. Toka kwenye jeneza wewe. Pale toka kwenye jeneza wewe. Na wewe toka kwenye jeneza. Naona unaanza kutoka kwenye jeneza wewe. Toka na nafsi yako. Na roho yako. Na mwili wako. Toka na uhai wako. Toka na mishipa yako. Toka na tima yako. Paka macho yako. Leo ndio siku yako ya kufufuka.
haraka. Na vitu vyako vyote. Usitoke pasipo vitu vyako vyote. Kamilifu wako. Macho. Muonekano. Hatua. Naona unakuja. Naona unakuja. Naona unakuja. Kaza mwendo. Haraka. Leo ndio saa baba. Na vitu vyake vyote. Naona dada huyo anakuja na vitu vyake vyote. Na vitu vyako vyote tu. Umempendeza Bwana ndio maana. Leo uumbike kabisa mikono, hatua, hatima, nafsi, moyo na vyote Bwana aliyokusudia kwenye maisha yako. Naona ukiingia kwenye mwili wako. Naona ukiingia kwenye mwili wako. Naona ukiingia kwenye mwili wako. Na vitu vyote. Yato kutu na kama na mashata kapa na ma. Raraba kapa na mashandu na ma. Rarara kapa na ma. Eiro tokoto na kaka. Iya kapa na mashandu na ma. Raba raba kapa na mashato koto. Eri ato koto na kama na mashato koto. Era bashando na makapa. Yapa raba shata kapa. Ito koto na kama na mashata kapa. Peri ato koto na kama na ma. Eri ato koto na kama na ma. Ngome zote zipishe njia. Rindororo koto na kapa. Iya kapa na mashando na makapa. Eri ato koto nekemo na makapa. Rito koto nekepo, iya raba kama nama. Rindororo koto nakapa. Yato nama kama nama shando nama. Rindororo koto nakapa. Nakata mawasiliano yote. Ya inje na ndani. Kwa jina la Yesu. Nguvu zote zinazopenya na kuzuia watu kufikia tima ya maisha yao. Ya kupata kuumbika tena upya. Umbika tena upya kwa jina la Yesu. Umbika upya kwa jina la Yesu. Nyota yako iumbike tena upya kwa jina la Yesu. Hatua zako ziumbike tena upya kwa jina la Yesu. Hatima yako ziumbike tena upya kwa jina la Yesu. Kila mtu uso wako, ngozi hiyo itoke. Chochote walichokuvisha, ngozi waliyekuvisha uso wako. Uso wako. Uso wako. Kozi ya mwili wako. Ulichovishwa kwenye shingo itoke. Haiwezi kuvumilia. Inapotoka kwa kutoke na kwa mume wako. Maana imeandikwa mume atawacha wazazi wake. Naye ataungana na mke wake. Wawili hao watakuwa mwili mmoja. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho zote za mauti. Roho zote za mabaya. Roho zote za bala. Roho zote za nuksi. Roho zote zilizotumwa. Zilizojua na kuja zikabaki inje. Zilizojua na kuja zikabaki inje. Roho za upotevu. Roho za kuzama poza. Roho za kuzama poza.
uumbaji ukamilike, iwe ni shingo, mishipa ya shingo iliyokuwa inakuuma, mifupa ya shingo iliyokuwa inakuuma, uti wa mgongo, viungo vyote, vyote viumbike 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 vyote. Leo ni uumbaji. Yanishi umekawa hata mtu yote anayetufuatilia popote pale duniani. Mtu yote anayefuatilia haya huko huko aliko, neno ni mkumbe. Tunakwenda leo kwenye uumbaji. Hatuwezi kutoa kwenye sura ya kwanza na ya pili, hatujaumbika kitabu cha Mwanzo. Natoka huko tumeumbika. Kila mtu anatoka na chake. Kila mtu anataka na chake. Huwezi kutoka pasipo chako. Utoke na chako. Utoke na chako, unatoka na chako. Huwezi kutoka pasipo chako. Utoke na chako huko. Ninaagiza roho zote za mauti zitoke ndani ya watu. Roho za mauti zilizokaa watu, amenevaa ukoo, amenevaa familia, amenevaa ndugu, amenevaa wazazi na watoto, itoke. Naona yote vibaya vinajivua kwako. Yuma, nasubiri vijivue. Nasubiri vijivue kwako. Mimi nasubiri vijivue kwako. Nafsi, roho, mwili na kila kiungo iumbike tena upya. Kuona mwisho wao. Nataka nione hawa wabishi leo. Yani vyote leo, maana siku ya saba Bwana akastarehe, akaitakaza siku hiyo, akapumzika. Tumekuwa kwenye saba, namba saba, unajua tu namba ya ukamilifu, ndio maana leo inakamilika. Kama ulikuwa ujui, wewe sema tu ejo, ejo, hata ukisema mwe, hata ukisema I say, bado lazima tu Bwana. Tuko katika siku ya saba Bwana akaitakaza siku hiyo. Akaitakaza. Akastarehe. Unaingia kwenye rahani mwa Bwana, starehe ya Bwana. Kwa ukamilifu leo.
Rahani mwa Bwana leo tunaingia. Ndio maana kuna kitakachobaki. Machozi haya yatoke yote, yatoke na vifungo. Ukujua kama namba 7 tunayo hapo. Tumefikia pale ya kuwa mbingu na nchi na jeshi lake lote litakafanya nini? Likakamilika. Katika siku ya saba, Bwana akastarehe. Akaitakaza na akapumzika. Nini? Tunakuingiza kwenye pumziko la Bwana. Ndio maana katika namba 7 leo nataka ikamilike kufunguliwa kwako. Leo nakamilika. Mlikopa bali ni mchezo. Mlikopa bali mchezo. Unafanya hela lakini kwa bali mchezo. Katika namba 7 ukamilifu. Katika namba 7 ukamilifu. Majini wote na wahukumu katika namba 7 ukamilifu. Majini na machoka na mizimu. Na vifungo vyote, majini na machoka. Mizimu wote, roho zote, kila roho ya uchafu. Nafsi yako ikamilike katika namba 7. Roho yako katika namba 7. Nguvu ile inamwachia pale. Mwili wako katika namba 7. Namba ya ukamilifu. Ninaikamilisha kwa kila mtu kumuingiza katika siku ya 7. Mungu aliyotakasa siku ya 7 na kuiweka wakfu akastarehe. Ninakuingiza kwenye starehe ya Bwana. Na maana unaingia, vifungo vyote vimetoweka. Vifuniko vyote vimeondoka. Kila uchawi imetoweka. Ngozi yako imeumbika. Mifumo yote iumbike. Hatua zako zote ziumbike. Nami namtukuza Bwana kwa ajili ya kuumbika kwako tena upya. Wote nawabeba na kuwaingiza katika ile siku ya 7. Naye ni siku ya Bwana aliye starehe. Kwako iwe starehe kuanzia leo kwa jina la Yesu. Nafsi yako ipate starehe. Roho yako ipate starehe. Mwili wako ipate starehe. Muonekano wako, nyota, kibali, hatima, hatua na machozi hayo iwe ni mwisho ya kulia kwa sababu ya mateso ya vifungo. Na kuanzia sasa ninawatoa wote katika ulimwengu wa kiroho na kupitisha udhihirisho katika ulimwengu wa kawaida. Baba, nashukuru jina lako. Maana sasa nasema Bwana ya kuwa sante kwa ajili ya mtu huyu. Sante kwa ajili ya mtu huyu. Sante kwa ajili ya kutazama kila mmoja. Sante kwa tazama wote. Sante Bwana, maana tulianza kuongea habari za sura ya 2 kitabu cha Mwanzo. Uumbaji katika matendo. Na maelezo, Baba, wa rehema ya uumbaji wa Nadharia sura ya 1. Baba, tukafikia Baba kuingia katika starehe yako.
Sante Baba wa rehema. Kuanzia leo wote watoke katika Baba mateso ya mabaya. Roho zote Baba wa rehema zilizotesa maisha yake, zilizokaa ndani na nje, natoa amri ya kuwa zikusanywe zote kwa mamlaka jina la Yesu, zipelekwe kuzimu na kufungiwa siku 10 ya Bwana. Na kuanzia leo hakuna atakaye kuwa chini ya laana yoyote, chini ya uchawi wa aina yoyote, chini ya kifungo chochote. Na katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mtu mmoja aseme amen. Hebu weka mikono yako pamoja kwa ajili ya Bwana. Wala sihitaji kuendelea tena, nataka tu nikuruhusu uende nyumbani, lakini nataka uende nyumbani. Tulifika katika siku ya saba, Mungu akaitakaza na kustarehe. Lakini tulipoanza kuomba, tuka Roho Mtakatifu akatukumbusha kuwa sisi ni sehemu ya kile kilichoumbwa kilichokuwa ni chema. Lakini Roho Mtakatifu akiangalia ya kuwa tukoje. Watakatifu wa Bwana, tumefikia ngazi sasa ya kutokubali kuteseka. Ndio maana mimi wala sijakuombea, lakini ulivyosema kabisa ya kuwa unatoka katika mfano na sura ya shetani, unarudi katika ile siku ya saba, maana kila kitu katika ile siku ya saba Mungu akustarehe tu kwa sababu ameamua alistarehe, maana kila kitu ilikuwa katika wakati sehemu yake, na ikiwa imeumbike imekamilika. So Roho Mtakatifu akaamua aturudishe kwenye siku ya saba ya ukamilifu. Kama kuna kitu kilichokuwa kinakutesa, namba saba ni namba ya ukamilifu. Kama ulikuwa unafunguliwa, basi katika hiyo namba saba vifungo hivyo vyote havipo tena. Kila uchawi haina mamlaka juu yako tena. Nisikie mtu mmoja akisema amen. Amen. Hebu makofi kwa ajili ya Bwana. Kama kuna mtu ana kitu alichokiona, dakika chache kabla sija kuruhusu ende nyumbani, kama kuna alichokiona, ehe, umeona mguu juice. Hebu nikuulize mamangu, kwani wewe tumekuwa tufuatilii mguu? Kwani mguu wako umekuwa una matatizo? Basi umeona jinsi mguu wako ulivyo fanywa kichawi kwenye ulimwengu wa kiroho. Katika jina la Yesu, miguu yako leo imetoka kwenye kidonda kibaya. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. Nataka uamini kabisa kile ulichokiona, Mungu amekutoa pale, amekurudisha katika ile siku ya saba ya ukamilifu. Nani mwingine ambaye ameona kitu? Who have seen anything? By the time we were praying. Nani mwingine ameona kitu? Ulikuwa unasikia kizunguzungu. Wewe nilipokuwa naomba, nilikuwa naomba na kuonyeshwa roho ya mauti. Ina maana ulilazwa usingizi. Ndio maana kila unapokaa mahali unapitilizwa na usingizi. Ulilazwa usingizi wa mauti. Lakini hata mboni la jicho lako naona imebadilika. Amini kama umekwenda katika siku ya saba ya ukamilifu wa umbaji. Ehe, mtu mwingine. Ehe. Kuna kitu kinaruka na kubati kwenye tumbo. Bila shaka na wewe. Ehe, na wewe. Ulikuwa unasikia kizunguzungu na unaona machozi yanafanya nini? Yanakutoka. Je, mbona hata siku moja sijawahi kuona ukisikia kizunguzungu wala machozi yanakutoka? Lakini bila shaka leo ule uchawi umetoka kwako na mabaya yale yote. Amini kama umeumbwa tena upya. Nadhani huyu dogo alikuwepo, atakuonya, atakwambia alichokuwa na maana. Nilikuwa naona akitupa jicho kulia, akiangalia kinachoendelea mpaka akaamua kuchukua na nini na vitabu. So utamwambia mama alichokuwa nakiona, alichokuwa anakifanya. Lakini atakapoona pia kwenye, atakapoona kwenye YouTube, ataiona ama kwenye Facebook. Nani mwingine? Wewe umeona nini?
Shingo ilikuwa unahisi kama inataka kupasuka. Bila shaka ilipasuka, ile shingo iliyokuwa ilipasuka. Hiyo ndiye nayo hebu fanya hivyo uone kama una maumivu. Hakuna maumivu, hiyo ndio shingo, hilo ndio shingo yako ambayo Mungu ameumba tena. Mtu mwingine ehe. Nimeona jinsi nilivyokuwa napendwa, nilivyokuwa mdogo watu wengi kila sehemu nikienda kwini, alafu baadaye mikono ikaanza kama vile kuchoma hivi fulani. Bila shaka walikulikuta utajiangalia baadaye utaona ulivyokuwa unaumbika, umeona? Ulikuwa unaumbika kweli, utaiona jinsi ulivyoumbika, ina maana ule upendeleo. Na mimi nimekuta nikiomba hivyo ya kuwa uliyekuwa unapendwa, upendeleo ulikuwa ilienda wapi? Umeona sasa? So umeumbika tena upya. Na hicho ndicho kilichokuwa kinakuletea matatizo. Maana wakikuacha pasipo kukuzuia utapendwa na kila mtu. Na upendeleo inamfikisha mtu mahali. Hata mimi na upendeleo. Ndio maana naweza kufundisha tuna Mungu kila siku. Mtu mwingine alichokiona ehe. Ulikuwa unasema umelazwa. Nani alisikia nikisema amka toka kwenye usingizi? Mwana yeye alikuwa anaona anaamka, eti anaamka amefunikwa na ushungi. Wale kufunika kweli wewe? Bila shaka tupigie Bwana makofi makubwa huyo. Ametoka alipofunikwa. Mtu mwingine ehe. Kwenye tumbo lako. Bila shaka mnyoka huwa ametoka kwako. Nani mwingine ambaye ameona? Ehe mama. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. Mama huyo ni kweli. Mama huyo aliruka kwenye kiti, nani? Aliruka kwenye kiti akadondoka na mgongo kule chini. Aliruka na alirushwa kweli. Akatoka hapo akadondoka na mgongo kule nyuma. Alikuwa ameketi kwenye kiti lakini akaruka. Lakini umeona nguvu hiyo. Nini? Ina maana kuna mahali nguvu ya uumbaji imemtoa. Lakini umeona mimi wala sijaomba. Mimi nimemalizia kumshukuru Bwana. Lakini tulivyomwendea Bwana kila moja, maana nilipokuwa nataja na wewe ulikuwa unataja. Tukaamini Bwana ya kuwa nguvu ya uumbaji ili tufanye tumekamilika. Ndio maana tukasema basi kila mtu atafakari ya nyamaze, alafu tuone Bwana anafanya nini kwa ajili yetu. Nani mwingine ambaye anacho ehe? Mimi mwanzo kabisa nimesikia vitu vimenifinya nikashtuka mgongoni. Mekuvinya. Mekuvinya senga tuko nilishtuka nikasikia kitu kimekuwa kizito kama kuna kina basi kinafanya. Eh. Na ile nikasikia ni kama yani operation inaendelea mwili mzima nilikuwa natoa machozi. Nilikuona na machozi yalikuwa yamenimika kabisa, nimeona pala kwenye kifua hapa. Nimeona machozi mengi sana kina nini. Bila shaka operation imefanyika. Eh. Bila shaka wewe na amani, yule malaika akupita juu. Nilisema akiona damu ya kafara apite ndani. So alipita ndani, bado anaendelea na operation. Mona, anaendelea na nini? Na operation. Wewe tulia tu tukimaliza hapa, kichwa kitakaa vizuri. Na tulikuwa tutumia namba 7. Siku ya 7 Mungu alistarehe. Alitakaza na kuifanya hiyo siku kuwa ni takatifu. So ndio maana unaweza kuta kwa kuna kitu kilikuwa kijakamilika kwako, kufunguliwa kwako, lakini leo tumekamilisha. Mungu ameikamilisha kwa sababu umeona somo letu liishia pale pale. Nani mwingine umeona kitu? Ehe. Ndio tunasema tumbo. Tumbo. Hapo nilipo sina hata nguvu hata kusisiwa ndio kusema. Lakini yani nasikia mwili wote umeshia nguvu. Lakini wakati nasema tumbo, nimesikia tumbo linachoma. Maana mimi nilikuwa slim kabisa. Yaani mimi huko juu nilikuwa ni mwembamba kabisa. Lakini sasa nikaa na manundu, mara mikono minene, sijitokea.
ulikuwa manundu mara si kama milima milima mabonde misiri haya yote bwana mimi alafu pia nilikuwa na upendeleo nikiapply kazi nilikuwa napata kazi na kazi naacha kazi na napata kazi na nikiwa kazini hata wakija watu pale kazini ndio nasema hey too smart yani napata kazi dali kwenye kampuni nyingine nilikuwa napata sana kazi hicho kitu sasa hivi akipo kazi hicho kitu sasa hivi kipo maana imefika so, imekuja sasa hivi sasa Mungu ile upendeleo ule mimi sasa ni wa tofauti ehe na wewe kabla sijafikia mwisho wa kiume umri fulani limeupe nimeona kiatu cha mtoto kidogo kama mtoto kavaa kiatu lakini baadaye nikapandishwa kwa mbona mtoto wa kiume ana kiatu baadaye akaja akakiacha kile kiatu akanikimbia hivi afu yeye akaondoka huyo mtoto wa kiume huyo bila shaka anawakilisha jini na kiatu kile kinawakilisha hatua ndio pendeleo ambao wewe ulikuwa smart na unapata kazi juu ya kazi maana kiatu inawakilisha hatua za kwako wewe so hebu tupigie bwana makofi makubwa maana hatua zake amezipokea huyo so katoto hako kajini yako kakutazama kaona huko kwenye umbaji anamwambia bwana tutuachane bwana tumeachana bwana akakwambia bwana tusionane bwana nani mwingine Milka mimi nilikuwa na vitu vitu vinanichomoka kwenye ngozi naona kama niwasho bila ehe ehe kwenye macho lakini hebu ona uso wako jinsi sasa umekaa vizuri uso wako sasa bila shaka hata uso wako tu inaonyesha ehe Joshua kichwa kimeuma upande wa kulia bila shaka imetoka kitu wa mwisho basi mimi namshukuru Mungu baba nashukuru jina lako maana wewe ni mtakatifu asante Jehova kwa ajili ya toa hii iliyotufikisha ilikupendeza baba wa rehema ya kuwa tufike katika toa hii nasi tumeenda kwa mapenzi yako bwana tunapotoka hapa baba kila baba kitu licho kiumba katika maisha yetu idhihirike katika mwili wa kawaida baba uliyewafanyia upendeleo uliyeumba nyuso zao tena uliyeumba baba ngozi zao uliyeumba tima zao uliyeumba vibali vyao uliyeumba afya zao uliyeumba baba wa rehema kazi zao uliyeumba baba wa rehema muonekano wao sasa baba yadhihirike katika mwili wa kawaida nami nawazungushia kuta moto Roho Mtakatifu asiopo na mtu yote baba kunyang'anywa baba kilo licho umba katika maisha yako na baba neema yako iliyokuepo katika eneo hii itutania hata tuondokapo katika eneo hili baba uumbaji uendelee baba tuamkapo baba kesho baba wa rehema tushangaze wengi na tuwe ni limbuko baba wa rehema katika wengi watakayefunguliwa na baba kuelekezwa katika ufalme wako na ujio wa Yesu mara ya pili. Sante Jehova mweza wa yote maana. Tuseme nini juu ya matendo makuu baba wa rehema. Unaendelea kutenda katika eneo hili. Ingawa njia hiyo ni nyembamba. Na waionao ni wachache. Lakini tunakusii baba. Mapenzi yako ya kuona wote wakifikia toba ya kweli. Baba wa rehema ifanye wasipotee. Tukiungana nayo baba. Na tukipata kufikia wengi. Katika jina kuu lipitao majina yote. Na wote tuseme ni Yesu. Hebu weka mikono yako pamoja kwa ajili ya Bwana. Tazama uso wangu mimi ni mtu mwenye furaha maana. Nifanye nini? Mungu akisema niende kulia nitakwenda kulia. That is what God wanted to take place today. So that is the way it has happened. I want to go away from the will of God. Mimi siwezi kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Tulianza katika kufundisha lakini tulipofika katika ile sura ya pili siku ya saba tulipokwenda kwenye kukiri tukapelekwa pale tujiangalie sasa. Hata mimi najisikia wa tofauti. Mimi pia nimeumbika tena upya. Watakatifu wa Bwana kila kitu kwenye Biblia inayo maana yake. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya nao watapaa juu kama tai.
Tai ni ndege ambayo huwa akiwa mzee, akiona amekuwa kuwa mzee, anakwenda zake, anakwenda zake, anakwenda zake, anakwenda ananyonyonyoa manyoa yote mpaka mdomo wake ule unatoka. Ukimkuta nakuta kama amezaliwa, lakini kwa wakati huo kuna tai mwenzake yupo juu anazunguka pale. Anayezunguka ni mkali kupitiliza, hata simba amefika katika eneo ile angepigwa. Anamlinda yule, lakini yule anaanza kuota manyoya tena mapya, kucha zinaanza kuota na mdomo unaanza kuota akitoka pale. Ndio maana imeandikwa watapata nguvu mpya, tai upata nguvu akitoka pale, anakwenda juu kuliko alikokuwa anakwenda. Lakini kumbuka, shetani utumia viumbe hivyo vilivyoumbwa na Mungu kwa ajili ya maslahi yake. Ndio maana alama za nembo nyingi za tai shetani ameshikilia, lakini shetani hawezi kukutania. Sisi ni kizazi kingine kabisa, tofauti na vizazi vilivyotangulia. Na kizazi hiki kipo kwa ajili ya kunyosha palipofanya nini, palipopinda, kusawazisha kila sehemu, na hatimaye tukiruhusu Kristo kupata kurejea tena. Nisikie mtu mmoja akisema haleluya. Haleluya. Basi nafikia hapo.